Haujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AMTV. Tulionayo hii leo ni hukumu ya miaka 20 jela iliyotolewa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha, Dr. John Pima na wenzake wawili waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Hukumu hiyo iliyovutia idadi kubwa ya watu waliokuwa wanasubiri maamuzi imetolewa na mheshimiwa hakimu Sarafini Nsana katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Kwa mujibu wa mheshimiwa hakimu Msana, Dr. John Pima na wenzake wawili ambao ni pamoja na aliyekuwa mweka hazina wa jiji Bi Mariam Mshana na aliyekuwa mkuu wa idara ya mipango takwimu na ufuatiliaji bwana Innocent Maduhu wamehukumiwa adhabu hiyo baada ya kukutwa na hatia. Akisoma hukumu hiyo ya kesi namba 5 ya mwaka 2023 mbele ya mahakama hiyo, hakimu Msana amesema washtakiwa wana haki na nafasi ya kukata rufaa endapo hawajaridhika na hukumu hiyo. AMTV ilizungumza na wakili wa Dr. Pima, bwana Fredlin Bwemelo, ambaye amesema wanatarajia kukata rufaa. Jina langu naitwa wakili Fredlin Bwemelo. Niko na wakili Moses Mauna. Wote tulikuwa tukiwakilisha watuhumiwa ambao wametiwa hatiani leo. Tumeipokea hukumu na sisi tumeridhika na hukumu, lakini tutakata rufaa juu ya hukumu hii, na ndani ya siku 10 tutapeleka notisi kwa ajili ya kukata rufaa, na baada ya hapo tutaanza taratibu za rufaa. Kwa hiyo tuko tayari kukata rufaa. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa katika mahakama hiyo mnamo tarehe 9 Novemba mwaka 2022. Mtazamaji wa AMTV, kufikia hapo hatuna la ziada. Hayo ndio yamejiri kwa siku ya leo. Mimi ni Elia Kimaro na hii ni AMTV habari kwa kina. Kwaheri kwa sasa.